Habari Tanzania, habari shabiki yangu, habari shabiki ya Mwarami Othmani au Sultani. Tuseme asante kwa kupokea series yenu pendwa ya Ndoa Kuzimu. Tumeona mmetusapoti, tumeona maoni yenu na tunaendelea kufanya kazi maoni yenu. Naomba mwisho wa series hii ndio mwanzo wa series nyingine pendwa inaokwenda kwa jina la Damu ya Kafara. Damu ya Kafara ni bonge la series. Aisee, mtaniona mule Sultani imebadilika kabisa. Naona nimekuja kivingine na radha nyingine. Radha ni ile ile kutishana, uchawi wa kwenda. Vituko vya kwenda. Jamani, ila uchawila. Uchawila. Mwaga wa mchanga. Kumba majua, eh? Kumba majua, si ndio? Si mwagi. Amama jojo. Amama jojo. Amama jojo. Aba, aba, aba. Amama jojo. Damu ya Kafara kwa ufupi ni story nzuri ambayo inaomzungumzia mdada ambaye kila kishika ujauzito, ujauzito unatoka, kumbe unaliwa na mama yake mwenyewe. I say endelea kusubscribe, endelea kuangalia, utaipenda. Ni bonge la movie, bonge la kigongo. Asante kwa kuangalia.